kwenye mvua kutoka limani. Mtu alikufa na machungu yake. Anaamka. Anaingia anaanza kuishi ndani ya mtu. Ukiambia mtu tafuta madhabahu yenye nguvu maisha yako ni salamu, kanisa yangu, bishopu wangu, apostoli wangu, maroho ya wafu hayajui bishopu wako, hayajui apostoli wako, najua jina la Yesu pekee yake. Sasa
wengi nasema hata weka kwa ndoa, hata olewa. Na hiyo roho inapanga kumuua, si kutoa tu, kumuua. So, ukiona wako unafunguliwa hapa, unaenda kufanya unafanya sarakasi. Tayari ni siku ya pili ya kulipani kwao. Mulikosa nini ya wana? Atuwa tabia na wanaume. Ndipo ndo tabia na wanaume. Ndipo sinizia. Una hakika. Bwana Yesu nimerudisha ndoa hii. Nimekurudisha kwa bwanako. Nimevunja hiyo mipaka ya kiroho kati yako na bwanako. Every spiritual barrier between you and your husband ivunjike. Every spiritual barrier kati yako na mke wako ivunjike. Katika jina la Yesu Kristo, narudisha roho ya mke wako kwako. Kesho Jumatatu narudi kwako na uishi na amani, na hakuna roho itakutoa kwako tena. In Jesus' mighty name.